Una nini wewe mwanangu? Wewe nakwambiaje? Kata maji kama mamba. I always forbid you, but you don't understand. I'm sick and tired of you. Unajua nashinda kabisa kuelewa? Minya. Mtunzi wa samaki huyu. Minya. Lazima nitakuua. What? Unabisha? Umeingia mlango ambao sio. Nitakupiga kelele mwezi sasa hivi. Nitakunyonya macho hivi. Ameme! Acha Lucifer mwenyewe aniogope mimi, utakuwa wewe. Devo! Unafanya kazi gani? Mimi nafanya kazi yoyote. Unamaanisha nini? Uzibu wa mfereji ya mavi mwenyekopo watu. Huyo kijana sio wa kawaida. Ni mnyama anayefanana na mwanangu. Ndivyo umefanya nipende zaidi. Nakuuliza una akili kweli? Which kind of question unaniuliza? Ni lazima wewe msagaji, is it? Who told you that? Wewe vipi bwana? Si uzai wako wako. Jesus. Bana, Nachohitaji ni wewe kumkubali Shedrack. Nilichokifuata unakijua. Sio chaguo langu. Yule mwanaume ana kasoro gani? Kila kijana anayejitokeza kwako ana walakini. Basi wewe utakuwa ni mkamilifu wa kiasi gani? Dunia sasa hivi umpatie mwanaume umcheze mdako. Inawezekana ni kweli kijana mwema, lakini mimi sijampenda sasa. Huyo kijana anakufahamu mwanangu. Unaanzaje kumuangalia mtu maneno mazito hivi nakati umfahamu vizuri? Usipendi sana kujibu maswali. Ndio maana nikafeli mtihani. This is completely nonsense.